بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. شفزوتي كاملي في سنم استحقي مولا مليزي أسينم شريكة كتك وفلم واكي أن استحقي وابدي ومليلي توزيون بسالنا أماني زمشكية كبنسي تشاكي نتومي محمد بموجة نواتو نباني كواكي نما صحبة زاكي نووتي أنبا واتكوبين وفاتة من دواكي hadi siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mola mlezi aweze kutujalia tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofuata mwenendo wa Mtume Muhammad na aweze kutupa mwisho mzuri. Amin ya Rabbi. Tumetuma ujumbe wetu huu kuweza kuyajibu yale ambayo yaliyozungumzwa na Sheikh Alfani kuhusu masala ya kujichua, aidha kwa lugha nyingine ambayo inaweza ikaeleweka, lugha ambayo kidogo ni ngumu lakini tutaitumia ili watu waweze kuifahamu, yani kwa kutumia masturbation au kwa kupiga punyeto. Sheikh Alfani aliweza kuzungumza kwa kusema kuwa katika wanachuoni ambao ni wa Kiwahabi, alivyosema Sheikh Al-Muqbil Al-Wada' rahimahullah, yeye aliweza kuonyesha kuwa katika maneno yake anasema kuwa kwa yule ambaye aliyepiga beshen au aliyejichua, somo yake ni sahihi, haijaribika. Lakini katika maneno yake aliyoyasema Sheikh Alfan, akionyesha kwa Sheikh Muqbil Al-Wada', aliweza kuelekeza kuwa hilo jambo ni kosa likubwa, mtu anapata madhambi akifanya jambo hilo. Lakini pamoja na hivyo haiharibu somo yake. Na akaendelea katika maneno yake akinukuu maneno ya Sheikh Al-Muqbil, akionyesha kuwa na mja huyu hatulipa kafara na somo yake ni sahihi. Kwanza katika majibu yetu tutamwambia Sheikh, katika hayo hayo ambayo labda unaweza kuwa umezungumza kwa kusema kuwa Sheikh Al-Muqbil amezungumza kuwa jambo hili ni madhambi, ni kosa kufanya jambo hilo, na imani katika fikra moja kwa moja, ikiwa kama mwanachuoni atatanguliza jambo hilo kwa kusema ili jambo ni makosa, ni dhambi, mtu anapata madhambi, na imani kitu chote ambacho mtu anakifanya kwa kuu au kitu chote ambacho kitakacho kuwa yani cha madhambi kinakuwa ni haramu, kinakuwa ni haramu. Na ikiwa kama kitatumika kwenye mwili, aidha kimeingia kwenye mwili, aidha kikatoka kwenye mwili kima tamanifu, pia ni haramu. Kwa hivyo hichi kitu kikiwa kitaenda kuambatanishwa na swaumu, bimaana kinaweza kikaharibisha swaumu. Hiyo ni fikra katika mwelekeo wa kiakili, lakini haikuwa lengo lake hilo Sheikh Alfan, isipokuwa lengo lake yeye alitaka kuonyesha mgongano katika mashekhe wa Kiwahabi na kutaka kutuhumu katika mashekhe ambao yeye anasema ni wa Kiwahabi. Tunaweza tukasema labda shekhe wetu ingilikuwa ni bora zaidi kuwa anatuelimisha katika madhehebu yake yeye ambayo anakayo yamili madhehebu yake ya kiibadhi, kuliko kuingia katika madhehebu ya watu wengine ambao ni madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa ambao yeye anaita Mawahabi. Kwa sababu katika madhhebu ya Ahli Sunna wal Jamaa kuna maimamu, na katika hao maimamu kuna yale ambao waliokubaliana na kuna yale ambayo walioikhtilafiana. Madhhebu ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kina kirefu. Unaweza ukaingia ukazama, ikiwa kama utaingia mtupu mtupu, unaweza ukajikuta umeingia na ukazama, kwa sababu ni katika madhhebu au ni katika manhaj ambayo ni kubwa, yani imepanuka, haikutegemea kwenye fikra za mtu mmoja bali imetegemea kwenye fikra za watu wengi, na hasa kuna yale ambayo ni itifaka wanachuoni walikubaliana na kuna yale ambayo wanachuoni walikhtilafiana. Hayo yote yanapatikana katika madhhebu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na Ahli Sunna wal Jamaa wengi wanamili katika madhhebu manne: Ash-Shafi'i wal Malik wal Hanabi wal Hanafi au al Hanafiya. Ndiyo madhehebu ambayo watu wengi wanaamini katika hayo, japo kuna madhehebu mengine lakini ambayo hayakuwa mashuhuri kama hayo, kama katika madhehebu ya At-Tabari rahimahullah. Na kuna madhehebu mengine ambayo ni Adh-Dhahiriyya,
katika madhhabu ya Imam Ibn Hazm rahimahullah. Kwa hivyo shekhi wangu Khalfani, ikiwa kama utaingia katika kunukuu au katika kutafuta shubha katika maneno ya wanachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa, shekhi, utajikuta unaenda unagongana, utaenda unajigonga peke yako, sababu kuna marefu sana kama tunavyowaambia mashia, na mashia na wao wana mtindo huo kutafuta zile tuhuma tuhuma katika madhhabi Ahli Sunna wal Jamaa. Wanaingiza ingiza tuhuma, mbona hapa huyu amesema hivi, mbona huyu hapa amesema hivi. Yani mwisho wa siku wanajikuta wanabaki ni juu bila kuelewa chochote. Utajikuta wao mashia wataingia katika maneno ya Imam al-Bukhari, watatafuta dosari, mbona hapa Bukhari kasema hivi, mbona hapa kasema hivi. Yani ili mradi tu waingize zile shubha zao. Lakini wakasahau kuwa Imam al-Bukhari ni katika wanachuoni ambao ni wakubwa zaidi na tegemezi katika madhehebu yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa, hasa katika upokezi wa maneno ya mtukufu mtume ambaye aliyabeba maneno ya wahi, maneno ya mtukufu mtume ambayo ni ujumbe kutoka kwa Mungu wake. Sheikh, kuhusu masala ya kujichua au masturbation katika lugha ambayo ni ya mjini kwenye mchana wa Ramadhan, fihi ikhtilaf, kuna utofauti katika wanachuoni. Isipokuwa Sheikh, wewe ukawa umeelekeza katika wanachuoni wa Kiwahabi kwenye masala tulfiqhiya, hakuna kitu kinaitwa yani Sheikh wa Kiwahabi, la, hakuna hicho kitu. Na ukitizama Ahli Sunna wal Jamaa kwenye masala ya fiqhi, japo kuna kule ambapo walipotofautiana kwenye masala ya aqida, lakini kwenye masala ya fiqhi wengi wamekubaliana katika vitu vimoja. Kwa mfano, huyu anaweza akawa ni Ash'ari lakini ukakutana mimili katika madhhabu ya Imam Hanafi au Imam Shafi'i, na wengine anaweza ni katika Ash'ari au ni katika As-Salafi ambao unaweza ukasema kuwa ni Mawahabi, lakini hivyo hivyo akaamini katika madhhabu ya Shafi'i au madhhabu ya Hanafi. Kwa hivyo akawa huyu ni Ash'ari au ni Salafi, ila wakakutania kwenye madhhabu moja kwenye masala tulfiqhiyya, wote wakawa na fikra moja japo wametofautiana kwenye masala mengine. Ndivyo Ahli Sunna wal Jamaa walivyo. Kauli ambazo nilizozileta za Sheikh al-Muqbil ni katika aqwalu dhahiriyya, ndipo ambapo yeye alipomini katika wale ambao wanaonyesha kuwa yani mtu kujichua mchana wa Ramadhani yani hakubatilishi swaumu. Na hiyo ni katika kauli ya Imam Ibn Hazm, na Imam Ibn Hazm rahimahullah ni katika wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, ambao nao huyo mtu ambaye ni wa Maulidi, labda unaweza ukasema ni mtu wa Sunna, unaweza ukajikuta na katika baadhi za kauli anaenda kwa Imam Ibn Hazm, kwa sababu ni maarufu katika wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa na ni Imam tegemezi rahimahullah. Kwa hivyo ndio kauli ambayo umeileta ni katika wanachuoni dhahiria, ni mtazamo ambao aliuchukua wa uinje zaidi, ndio Imam al-Muqbil ambao aliamini katika kauli ya Ibn Hazm. Hata Imam Albani rahimahullah na yeye pia amemini katika hiyo kauli, kuonesha kuwa kujichua mchana wa Ramadhani hakubatilishi swaumu. Lakini je, kauli hii ni kauli muhtamad ambayo inategemewa katika madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa, au ni katika kauli ambayo haifatwi kutokana haina nguvu? Tutaanza kuzungumzia kwenye fatawa baada ya utangulizi huo kuhusu hayo masala ya kujichua. Tutaanza kuzungumzia katika baadhi ya wanachuoni kwa yale ambayo walionukuu, na hasa hapa nitajitahidi yani kuzungumzia katika wanachuoni ambao ni katika hao wa Kiwahabi yani, na katika wanachuoni ambao ni katika Mashafi ambao mnasema kwa ni Ahli Sunna wal Jamaa, lakini wote tunachukulia ni Ahli Sunna wal Jamaa. Kwanza wanasema kuwa asili ya swaumu, al-aslu fi saim an yakuna qariban min rabbi, mtu kuswaumu kwanza anakuwa anajiweka karibu na Mola wake, na washtanib fi'lu al-muharramat, na anajitahidi yani kujikinga na yale ambayo yanaweza kuwa ni haramu au yale ambayo yanaweza kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Anasema mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Kuna wale ambao wanaweza wakaswauma lakini wakawa hawana swaumu, na kuna wale ambao wanaweza wakakesha mchana wakisimama katika sala zao, lakini ikawa tu ni mfano wa wenye kukesha. Amepokea Imamu Ahmad. Wanasema wanachuoni, wal istimna fi ramadhanin huwa ghayruhu haram, ama kujichua, kupiga punyeto katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni haramu, iwe ndani ya Ramadhani au iwe nje ya Ramadhani ni haramu. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah, idha stamna biyatihi wa huwa istikhraj mani aftara bila khilaf indana, katika majmuu yake. Imamu Nawawi rahimahullah yeye anasema ni katika wanachuoni waliotangulia au ahli sunna wal jamaa. Imamu Nawawi anasema, na yule ambaye atakayetumikisha mkono wake katika kujichua au katika kupiga beshen, aftar bila khilaf indana. Imamu Nawawi alikuwa mimili katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, ndio madhhabi yake. Yeye anasema Imamu Nawawi, kujichua mchana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kunaiharibu swaumu bila ikhtilafu yoyote. Imamu Nawawi rahimahullah yeye anasema hivyo. Wajibu al-imsak baqiyatu an-nahar, ikiwa kama alifanya hicho kitu, kwa mfano alikifanya adhuhuri akajichua mchana wa adhuhuri, ye Imamu Nawawi anasema huyo mtu ikiwa alikifanya katika huyo muda, pamoja aliharibisha saumu yake, lakini inabidi vile vile asili ajisiwie kula, amesha yaribu saumu yake, aendelee hivyo hivyo asili. Wakata dhalika liyom, na hiyo siku hiyo ambayo aliyoharibisha, alishafanya hicho kitendo mchana wa Ramadhani, pamoja alikifanya mchana, hauruhusiwi kula au hauruhusiwi kutumia vile ambavyo vinaweza tena vikajaribu saumu yako, yani kula au kufanya jimaa na mwanamke au kufanya tena hicho kitu, yani hivyo vyote inabidi uvisimamishe. Pamoja na hivyo, hiyo siku utailipa. Maa tauba wal istighfar wal nadam ala thalika wal azm ala tarki hadha al amr, na inapashwa kufanya istighfar na toba kwa mtu ambaye alikifanya hicho kitendo mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inabidi afanye toba na afanye istighfar na ajute kwa yale ambayo aliyoyafanya, na azimie kuto kuyafanya tena. Wala asma ala tarki hadha al-amr, yani azimie, yani aseme sintorudi tena kufanya ile jambo alifanya mchana wa Ramadhani. Kwanza sheria inamwambia usitumie tena chakula au yani inabidi ujiziwie kula, na hiyo siku hiyo utailipa, na inakubidi ufanye istighfar kwa sana kumwomba Mungu msamaha, na ufanye toba kutokana na hicho kitendo kibaya ambacho ulichokifanya, na umoke katika hayo makosa, na uwazimie kutorejea tena. Katika maneno ya Imamu Nawawi rahimahullah, yeye anaona hivyo, anaongelea hayo. Na akasema al-imamuna al-allama al-sheikh Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake Ash-Sharh al-Mumti', anasema imamu, إذا طلب خروج المني بأي وسيلة سواء بيده أو بالتدلك على الأرض أو ما أشبه ذلك حتى أنزل فإن صومه يفسد بذلك. أنا سمع إمام عثيمين رحمه الله كتكيت كتاب شاكي إكي ومت أتفاني أو أتتمي أمكن واكي كتك ما تماني فياكي أو كفاني يوم استبشين هذه يالي ماجي يكم توكا نعك شوكا كوني أرغي أو أكفاني تشوتي أمباتو كناوزا كتسببشا maji yake ya uzazi kutoka. Imamu Uthaymeen anasema kuwa fa inna sawmahu yufsid bidhalika, saumu yake inaharibika kutokana na hayo aliyoyafanya. Anasema Uthaymeen, wa hadha ma alayhi al-a'imma al-arba'a, a'immatul arba'a rahimakumullah, Malik wa Shafi'i wa Abu Hanifa wa Ahmad. Imamu Uthaymeen anasema hayo ndio ittifaq ya madhhab manne, hayo madhhab manne yamekubaliana ya kwamba mtu ambaye akijitoa maji ya uzazi au akijilazimisha kujitoa maji ya uzazi kwa nguvu kwa kupitia mkono wake au kitu chochote, somo yake inaharibika. Imamu Uthaymeen anasema kuwa na ndio ittifaq ya madhhab yote manne,
Hanafi, Ashafi, Malik wa Hanifa wote wamkubaliana kitu hicho. Kisha akasema Imam Utaimin wa Abu Zahiriya dhalika, watu wenye kutumia kauli za nje al-Zahiriya, ambao ni katika wanachuoni ambao wao huwa wanatizama mpaka dalili ije, kwa mfano Ibn Hazm rahimahullah, wao wakakataa usilo jambo la kupiga masturbation au la kujitoa maji ya uzazi kwa nguvu, wenyewe wakakataa. Na wakasema la fitra bil istimna walau amna liadami dalil min al-Qur'an wa sunna ala annahu yuftir bidhalika. Mtazamo wa watu wa Zahiria kina Imam Ibn Hazm, wao wanasema la, saumu yake haibadiliki. Mtu ambaye akijitoa maji kwa nguvu, saumu yake haibadiliki, kwa sababu hakuna dalili ambayo inayoonyesha kuwa mtu akifanya jambo hilo saumu inaharibika. Na ndiyo kauli ambayo labda tunaweza kusema al-Shaykh al-Muqbil ambayo aliyomiliki kwayo, si kauli ya Mawahabi. Ibn Hazm sio Mawahabi, Ibn Hazm sio Mawahabi, na hii kauli yake imemiliki huko. Kwa hivyo kuna wanachuoni ambao wamekubaliana na hiyo kauli, hata Imam Albani na yeye pia amekubaliana na hiyo kauli, pamoja ni Mawahabi, tunaweza tukasema ni Mawahabi. Lakini kwenye masala ya fiqhia kuna yale ambao wanachuoni wamekubaliana na kuna yale ambao wanachuoni wametofautiana, na wote unakutana wako katika akida moja. Kwa mfano hata kwenye madhhabu ya Imam Hanafi unaweza kukutana Imam Hanafi ambao ni katika walimu wa kina Muhammad wa Abu Yusuf wa ina Imam Zarkashi wa kina Imam Zufar, au ni katika wanafunzi wake. Kuna yale ambao mwalimu wao amesema wanafunzi zake wakatofautiana na wakasema hapana, hapa shekhe wetu kutokana ni kauli, sisi tunaamini katika kauli hii. Kina Imam Zarkashi wote walikuwa na huo mwenendo, kuna zile fikra ambazo amezileta ni katika madhhabu moja Imam Hanafi, lakini walitofautiana mitazamo. Kwa hivyo hiyo sio migongano, shekhe wetu Sheikh Al-Fani, sio migongano. Na kwa kuwa madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa ni wasia, ni madhhabu mapana, hauwezi ukayafahamu zaidi mpaka uzame. Ni elimu moja ni kubwa sana kwenye madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Mfano kwenye vyuo vya Azhari Sharif wanavyo, yani huwa wanafunza, yani kwanza kuwafunza kwanza watu, kila mtu wanamfunza kwanza dhehebu lake. Wanamfunza dhehebu lake kipindi atakumaa katika madhhabu yake, wanafika sasa anapoingia kwenye vyuo wanawakusanya sasa wote kuwaweka sasa katika madhhabu mmoja. Na ni madhhabu makubwa sana. Kwa hivyo shekhi wangu, kuna yale ambayo utazungumza yamitangulia katika wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Yaani hapo inabidi uanze kuyatuhumu madhhabu yote ya Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini wewe kosa lenyewe unafanya, unakuja kutuhumu yani watu fulani au Mawahabi wanasema hivi. Ukija kwenye hizo kauli ambazo huwa unatumia, kuna wale wanachuoni ambao si wa Kiwahabi na wao wametumia hizo kauli. Kwa mfano Ibn Hazm katika wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo shekhi wangu, kuna mengi zaidi unatakiwa kuingia kwenye madhhabu ya Ahli Sunna ili kuweza kuelewa zaidi. Ima uyafunze madhhabu yako, uingie kwenye group au kwenye madarasa, uwe unafunza madhhabu yako alafu watu wanakuuliza kuhusu madhhabu yako. Ama ukiingia kwenye madhhabu ya watu wengine, shekhi wangu, utajikuta huko tu juu juu. Allah aweze kutupa hidayah sote. Lakini Imam Uthaymeen rahimahullah yeye akasema walakin indi wallahu a'lam annahu yumkin an yastadilla ala annahu muftir min wajhayn. Lakini kutokana na hiyo kauli ya Adh-Dhahiriyya ambao wanaona kutumia kwa mkono kwenye kujitoa maji au masturbation au kujichua, wao wanaona kuwa haiharibu saumu. Imam Uthaymeen anasema kuna kwanza ittifaqi ya wanachuoni madhhabu yote manne walikubaliana kuwa saumu yake inaharibika. Na mimi kutokana na jitihada zangu rahimahullah, Imam al-Mujtahid Uthaymeen yeye anasema kutokana na mimi na jitihada zangu jinsi ninavyoona saumu inaharibika kwa kupitia njia mbili. Njia ya kwanza Imam Uthaymeen anasema fi nas, katika dalili hadithi sahihi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye hadithi al-Qudus yada ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, mja anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anaacha matamanivu yake kwa sababu ya wal istimna shahwa. Imam Uthaymeen anasema wal istimna shahwa, na mtu kujichua ni matamanivu, mtu anatoa kile ambacho kiko ndani ya mwili wake ni matamanivu. Wa urujul mani shahwa, kutoka kwa mani vile vile ni shahwa. Wa dalilu ala anna almani yutlaqu alayhi ismu shahwa qawlu rasul sallallahu alayhi wa sallam, na dalili kuonesha kuwa kutoka kwa mani ni shahwa kwa maneno ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa sallam, anasema mtukufu mtume wa fi bid'i ahadukum sadaqa, mtu kukutana na mke wake kwenye kitanda ni sadaka, kwenye hali ya halali ni mke wake amemwoa ni sadaka.
Wakamuuliza maswahaba, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wayakuna lahu ajr? Maswahaba wanamuuliza, hivi kweli mtume, mtu anaweza akakidhi mahitaji ya mwili wake, shahwa zake akayakidhi, akawa amepata ujira? Mtukufu mtume akasema, araaitum law wadaaha fil harami akana alayhi wisr? Hivi mnadhani ikiwa huyo mtu ikiwa atachukua hayo matamanifu yake akayabeba katika hali ya haram, mnadhani kuwa anaweza akapata ujira au anaweza kuwa ametenda mambo mazuri? Kadhalik idha wadaaha fil haram fil halali ka kadhalik idha wadaaha fil halali kana lahu ajr. Ikiwa kama mtu, mtume anasema ikiwa kama mtu atachukua hayo matamanifu yake akayabeba katika hali ambayo ni haram, hivi mnadhani kuwa anaweza akapata ujira mzuri? Mtu amefanya mambo ya haram, hamuoni kuwa anakuwa amefanya makosa? Vile vile mtu akifanya jambo la halali analipiwa mazuri. Na shahwa ya mkono ni katika mambo ya haram, itifaq, kama jinsi ulivyosema katika maneno ya Mukbil, kuwa amesema ni jambo la haram, bi maana mtu anatumia yani shahwa zake kwenye jambo ni la haram. Wa kadhalika yufsidu sawm, vile vile inaharibisha sawm. Kisha akasema Imam Utaimin, alwajhu thani indi, wajhi ya pili kwangu mimi jinsi ninavyoona. Amesha toa ya kwanza kuonesha kuwa matamanifu ni shahwa, na mtu akitumia shahwa kinyume na sheria, bi maana anafanya nini? Anapata madhambi, ni haram. Ya pili Utaimin akasema fil qiyas, sijui kuwa katika madhhabi ya kiibadhi wao wako na qiyas, la naarif, itabidi shekhe wetu aje atufunze fil qiyas. Fanaqul جاءت السنة بفطر الصائم بالاستقاء إذا قاء. شيخ عثيمين رحمه الله أنا تمية قياسي كتك من المعاج نجي على بيلي كتك السنة يميكوجا يكيوا متو الفونغا أكاتا بيكا بمعنى صوم ياكي ينحاري بيك. وبفطر المحتجم إذا احتجم وخرج منه الدم وكلا هذين يضعفان البدن. نمتو أن باكي تمية حجامة pia na yeye inaharibisha swaumu. Mtu amiswaumu akafanya hijama, kwa lugha ya Kiswahili yani ni damu ambazo huwa anatoa katika mwili, damu ambazo ni chafu. Sheria pia inaonyesha ama sunna imekuja kuonyesha kuwa mtu mwenye kutapika, akitapika tu inaharibisha swaumu yake, na mtu akitumia hijama kujitoa damu chafu ndani ya mwili wake pia inafanya nini? Inaharibisha swaumu. Na zote hizo wa kula au wa kila hadhaini yudhaifani albadani, zote hizo njia mbili zinafaa nini? Zinaudhoofisha mwili wa mtu, mwili wa binadamu. Ama khuruji at-ta'am fa wadihan annahu yudhaifu albadan. Imam Uthaymeen anasema ikiwa mtu atatapika, iko wazi chakula kimtoka ndani ya mwili wake, iko wazi kwa itafaa nini? Itadhoofisha mwili wake, kwa sababu li anna al-ma'idda tabqa khalian fayaju'u al-insan wa ya'tishu sari'an. Mtu akitapika chakula kimtoka ndani ya mwili wake, lazima mwili wake utadhoofika. Na kwenye stomach yake, yani stomach, yani itabaki nini? Itabaki wazi. Huu binadamu atafanya ni atakuwa na njaa sana, sababu amekapika, na atakuwa na kiwi sana. Ama khuruji dam fa zahirun aidan annahu yud'ifu al-badan, na vile vile damu zikitoka, yani mtu akimfanya hijama, yani wakati mwingine anakuwa na nguvu, mtu akienda kujitoa damu wakati mwingine anakuwa anafanya nini? Hana nguvu. Pia vile vile inadhoofisha mwili. وخروج المني يحصل به ذلك فيفطر البدن بلا شك. vile vile mja ikiwa maji yake ya uzazi yakitoka ndani ya mwili wake, kwa mfano mtu akiwa ametumia njia ya kupiga beshen au kujichua, au hata alikutana na mke wake aka yani yale maji ya uzazi yakatoka, ni dhahir mwili wa binadamu unakuwa mdhaifu katika ile njia au katika ile hali ambayo maji yametoka, mwili wa binadamu unakuwa ni mdhaifu. Hiyo ni kiasi Imam Uthaymeen anatumia, na ndio maana akasema walihadha amrun bil ikhtisal liyauda an-nishaq ila al-badan. Imam Uthaymeen akasema kipindi mja maji yake yanakuwa yametoka ya uzazi kwa kutumia mkono au njia yoyote au hata kukutana na mja wake, nguvu zinakatika, ndio maana huwa wanamuomba ambaye amefanya hivi afanye nini? Aoge, ili kufanya nini? Kurudisha nguvu kwenye mwili wake, kwa maana nguvu zimeisha, kwa hivyo unaenda kuoga ili nguvu ziweze kurudi. Fa yakun hadha qiyasan ala al-hijama wal qay. Imam Uthaymeen anasema hii ndio qiyas, yani kwa mtu kujichua au kukutana na mke wake au kujitoa maji kwa aina yoyote au kufanya hijama au kutapika. Hizo ni njia mbili ambazo Imam Uthaymeen alizozileta. Wa hadha naqul inna al-maniya idha kharaja bi shahwatin fa huwa muftirun lid-dalil wal qiyas. Mja akitoa mani kwa kujichua, kwa kukutana na mke wake, kwa aina yoyote, inaharibisha nini? Swaumu. Kwa dalili na kiasi. Zote mbili. Wa bihadhaini dalilaini
قضاء الشهوة. ناهز دليل مبيلي نكفانيني كليبا ماتمانيفو وإضعاف البدن نقو كوذوفيشا ميلي. واستدل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله على أن الاستمناء مفسد للصيام. هذا إمامنا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله نايبيا أمي كتك إيزو دليل مبيلي أمي ستوى ونشا كوا إنتي دليل أمباسو عن تيمين رحمه الله أليسو ستمية أنا ndizo ambazo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah naye pia aliweza kuzitumia kuonesha kuwa kujichua au kupiga beshen kuna iharibu swaumu. Kwa hivyo Sheikh wangu, haya ni masala ambayo yako wazi, japo kuna wale wanachuoni ambao wamekuwa na mtazamo mwingine, lakini mtazamo wao hauna nguvu kutokana na dalili ambazo zilizotumika. Kwa hivyo tunasema Sheikh wetu, ikiwa kama unataka kutufunza dini au masala ya fiqhi, tufunze kwa kupitia madhhabu yako. Ukitufunza kupitia madhhabu ya watu wengine, kidogo kuna mengi ambayo unaweza ukayazungumza kutokana na taasubi yako bila kujua uhakika. Kwa hivyo kutumia mkono kuna jaribu saumu. Hata kama Sheikh Mukbil al-Wadaa yeye anaona kuwa kufanya hivyo haiharibu saumu, kauli yake haina nguvu kutokana na dalili. Na hiyo ni kawaida kwenye masala ya fiqhi. Tuko na dalili mbili, na tuko na kiasi, tuna kitabu, maneno ya Mtume, na tuna kiasi ambayo Imam Taymiyyah rahimahullah aliweza kutupimia kuwa kutumia mkono kunaiharibu saumu. Na ambaye akifanya hivyo atafanya nini? Atalipa siku hiyo. Kama alivyosema Imam Nawawi rahimahullah, inabidi ajiziwie tena kula, amekifanya hicho kitu mchana, ajiziwie hadi magharibi, yani ndio ale, na hiyo siku imeharibika, atailipa bila kafara, hatulipa kafara. Na hapo tutazungumzia pia hizo kauli ambazo tulizozileta zilikuwa ni katika kauli ambazo ni za wanachuoni ambao Sheikh wetu Sheikh Alfani wanasema ni wanachuoni waki Wahabi, lakini katika wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa hakuna madhhabu ya Kiwahabi. Sababu huyo Sheikh al-Wahabi pia na yeye alikuwa na madhhabu yake, alikuwa ni katika ambao wanaamini katika madhhabu ya Imam Hanbali rahimahullah. Ama kwenye fatawa ya Masri ambao ni katika madhhabu ya al-Ash'ari ahli sunna wal jamaa, wao wanazungumziaje kuhusu haya masala? Kwanza wameulizwa kuhusu mtu ambaye atatumia masturbation kwenye mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akajibu Sheikh Muhammad Khadir ambaye alikuwa ni mufti sabiq katika mwaka wa 73, amesema rahimahullah, al-muqarrar fi fiqhi al-hanafiyya anna al-istimna bil-kaf la yufsidu as-sawm. Anasema Sheikh Muhammad Khadir rahimahullah ambaye alikuwa ni mufti wa Masri, yeye anasema kwenye vitabu vya ahnafi wanachukulia kuwa mtu kupiga masturbation kwa kutumia mkono la yufsidu sawm, hayaribu sawmu, idha lam yahduth inzalul mani, ikiwa kama maji yake hayato shuka, yani hato maji yake hatotoka. Ikiwa mtu atafanya kitendo hicho alafu maji yake yasitoki, hayakutoka, maahnafi wanasema la yufsidu sawm, sawmu yake hayaribiki. Wa idha hadatha al-inzal ba'da dhalika fasada as-sawm wajaba alayhi al-qada' faqat, ila ikiwa kama atafanya jambo hilo maji yake yakatoka, basi sawmu yake inaharibika na atailipa siku hiyo tu. Basi ndio al-Sheikh Muhammad Khatir rahimahullah al-Allama mufti wa Masr yeye anasema hivyo katika wanachuoni ambao waamini katika madhhabu ya Ash'ari. Akasema rahimahullah, amma al-hukm hawla al-'ada nafsuha سواء في رمضان أو غير فقد أجمع عليه الرأي الشرعي في الأزهر والإفتاء على تحريم ممارسة العادية السرية سواء للذكر أو الأنثى وحرمتها مطلقا، مستدلين بقوله تعالى والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم. إمام أحمد إمام محمد خاطر رحمه الله يا نسيمة، أما حكم يقفان كتندو إيجو iwe ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, rai za wanachuoni wa Azhari Sharif, wa chuo kikuu cha Azhari Sharif na Darul Ifta ya Misri ambayo inahusikana na mambo ya kufutu, wote wamechukulia kuwa jambo hilo kulifanya ni haramun, iwe kwa mwanaume au kwa mwanamke.
na uharamu wake umepatikana dalili, kitu kikisha kuwa ni haramu kwenye shahwa kutoa matamanifu ndani ya mwili wako, bimaana kinaharibu na somo yako. Anasema Imam Muhammad Khatib rahimahullah katika dalili ambayo aliyoitoa, anasema walladhina hum li furujihim hafidhun illa ala azwajihim, na wale ambao waliweza kuzistiri tupu zao isipokuwa wanatumia hizo tupu zao au wanatumia matamanivu yao kwa wake zao. Kisha aya ikaja kusema famani bitagha wara dhalik fa ulaika humul adun, yule ambaye atakayetumia njia nyingine kinyume na hiyo njia kukutana na mke wake, basi huyo atakuwa ni katika maadui. Kwa hivyo Imam Muhammad Khatir anaonyesha kuwa ni haramu jambo hilo. Wadhahaba ba'dhum ila jawaziha lakin fi halatin wahida, anasema Muhammad Khatir rahimahullah, mufti wa Masri, lakini wanawachuoni wengine wametokea kwa kujuzisha jambo hilo mara moja, ikiwa mtu atakuwa yani fi khauf fi al-huquq fi zina, yani mtu ikiwa kama ataokopa ni kuanguka kwenye uzinifu. Wa alayhi faqad dhahaba jamhur al-ulama ila tahrim al-aadiyya as-sirriyya wala tajuzu illa 'inda ad-darura li khashyati al-wuqu' fi zina haqiqa, wa aidan faqad athbata at-tibb min khilal al-kushufat wal-fuhusat at-tibbiyya anna al-istimna' yadurru al-badan wal-fikr adraran kathira. Imam Muhammad Khatir yeye anaonyesha kuwa ikiwa kama itatokea wanachuoni, baadhi ya wanawachuoni wamejuzisha jambo hilo, ikiwa mtu atalifanya kwa kuhofia kuingia katika uzinifu, lakini wengi wameharamisha jambo hilo. Na akasema kwa sababu wanawachuoni wengi wameharamisha hicho kitu, na imethibiti kuwa yani katika waganga walipofanya utafiti kuhusu masuala hiyo, wameonyesha kuwa yani mtu kujichua yanaudhuru mwili wa mtu na fikra, yani yanaudhuru mwili wa mtu, bi maana mtu anajidhuru mwenyewe na fikra pia anakuwa amejidhuru. Kwa hivyo hiyo ni katika fatawa ya wanawachuoni wa Masri, wanaonyesha na wao pia swaumu inafaa nini, inaharibika ikiwa mtu atatumia jambo hilo. Kwa hivyo hili ni haya ni masala ambayo ni masala tulfiqhiya, ni masala ya fiqh, sio masala ya kusema kuwa labda ni mawahabi au ni nani, la, ni masala ya fiqh, yani kitu ambacho ni haramu kukifanya ni haramu, vile vile kinafanya nini, kinaiharibu swaumu ya mja. Naam, swali lingine tunaweza tukaliweka wazi ni kuhusu kutumia hiyo njia kupiga punyeto au kujichua, astaghfirullah, ninatumia lugha ambayo ni ya mjini, yani Allahu musta'an. يعني الفقهاء فرقوا بين ما بين امرين، الاول الاستمناء والثاني العلاقه الزوجيه. وانا واتوني وامweza kutofautisha haya mambo mawili. يعني mtu kujichua na uhusiano baina ya mke na mume, yani kukutana kwa mke na mume. Wakasema istimna qada'u shahwata qada'u shahwa ghayru kamila. يعني mtu kufanya hicho kitendo, yani bi maana mtu amejichua ni mtu ambaye amekidhi matamanio ya mwili wake, yani kutokuka yani kukamilika, yani hawakukichukua kama hicho kitu kuwa kimekamilika moja kwa moja. Wala alaqa tu sawjia qada mshahwa kamila, lakini mtu kukutana na mke wake au mtu kukutana na mume wake ni katika mtu kukidhi mahitaji yake ya kili, yani kiukamilifu. Wakasema wanachuoni, yani bina ala dhalika qada ushahwa kamila ala alaqa zawjia yujibu alqada wal kafara, yani ikiwa mtu atakidhi mahitaji yake kiukamilifu, yani bi maana akakutana na mke wake au akakutana, yani bi maana akakutana na mke wake, yujibu alqada wal kafara, yani mtu huyo anafanya nini, atalazimika kulipa na atatoa kafara, bi maana atasawmu zile siku 60, yani shahraini mutatabi'ain, atasawmu miezi miwili mfatanisho, bi maana siku 60, au kulishiza maskini 60, 60 miskina, itaamu 60 miskina. Huyo ni yule ambaye alifanya kitendo cha kukutana na mke wake mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama yule ambaye alifanya kwa kupitia mkono wake, ni bimaana amejichua kwa mkono au amejichua kwa njia yoyote nyingine bila kukutana na mke wake, huyo bimaana yani hakufanya kitendo hicho kiukamilifu, huyo ataswaumu tu kwa kuilipa siku hiyo bila ya kufanya nini, bila kulipa kafara. Hayo ni katika maneno ya wanawachuoni ambao waliweza kuyaweka wazi, na nina imani Sheikh wetu Sheikh Alfani na yeye pia aliweza kuzungumzia katika nukuu za Sheikh Al-Muqbil rahimahullah.
Hata vile vile wanachuoni pia walitofautiana katika hilo, yani je, somo yake inaharibika au haijaharibika. Nadhani hayo tumeshaweka wazi, na isipokuwa wakaja pia kutofautiana, je, atalipa kafara au hatulipa kafara, atalipa tu somo yake. Katika madhhabi ya Imam Malik rahimahullah, wao wanaona kuwa ikiwa mtu atajichua, amejitoa maji kwa nguvu, kwa kuwa ameharibu somo yake kusudi, ameharibu somo yake kusudi, basi vile vile atafanya nini? Atafunga siku 60, atatoa kafara. Katika madhhabi ya Imam Malik rahimahullah, wao wenyewe wanaona hivyo, na inabidi afanye toba. Mtu amefanya kosa likubwa, kwanza ameharibu somo yake kwa nguvu, pia akafanya kitendo kingine cha makosa kwa kujichua kwa nguvu, yani kwa kukidhi matamanio yake kinyume na sheria, basi atailipa siku hiyo na atatoa kafara. Lakini wengi katika wanachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, wao wakaona tu alipia, lakini pia afanye toba, afanye toba, afanye istighfar kwa nguvu na ang'oke katika hayo makosa. Na kauli ambayo ni nguvu zaidi ni kauli ambayo inakayosema kuwa ambaye atakayefanya kitendo hicho, basi atafanya nini? Atailipa tu somo yake inaharibika, na atailipa bila kafara. Hizo ndizo kauli za wanachuoni ambao yanahusikana kwenye masala haya. Ndio maana shekhi wetu tunamkumbusha tena, ikiwa unataka kutufunza madhehebu, tufunze madhehebu yako bila kuingia katika madhehebu ya watu wengine, au bila kutuhumu watu wengine. Kwa sababu kwa mfano hayo ambao mmemtuhumu Sheikh Al-Muqbil, yani kuwa ni Wahhabi, amejihusisha hicho kitu, katika madhehebu ya Imam Hanafi, ambao wao wanaona kuwa yani mtu kujichua ni kuna iharibu swaumu, katika madhehebu yao ya Mahanafi pia kuna wale ambao wenyewe waliamini katika huyo mtazamo ambao uliotupa wa Sheikh Al-Muqbil, anasema kuwa yani mtu kujichua hakuharibu swaumu. Kuna wale ambao waamini katika hayo, katika madhehebu ya Imam Al-Hanafi. Kwa mfano ya Abi Bakr ibn al-Iskaf, Imam Abu Bakr, yani yeye anaona kuwa kufanya hicho hakuharibu saumu. Wa Abi Qasim, pia Abi Qasim katika wanachuoni wa zamani kabisa katika madhhabi ya Imam Hanafi, wao wanaona jambo hilo haliharibu saumu. Kama Ibn Hazm, vile vile Ibn Hazm inaenda kauli yake kama tulivyotanguliza huko mbele, na Imam Al-Albani rahimahullah, wao wanaona hilo jambo. Lakini pamoja na hivyo, kauli zao hazina nguvu kutokana na dalili ambazo zilizotumika kwenye dalili za maneno ya mtukufu Mtume, kwa sababu mtu kujichua ni kukidhi mahitaji, ni shahwa. Mtu unaitoa shahwa yako na mtu kwenye Mtume, na Mtume amesema mtu yani ameswaumu, amejinyima chakula chake, amejinyima kukutana na mke wake, amejinyima matamanio yake kwa sababu yangu mimi. Kwa hivyo na kujichua ni matamanio, kuna iharibu swaumu. Ambaye akifanya hivyo swaumu yake inaharibika na atalipa. Katika madhhabi ya Imam Malik, huwa wanaona kuwa atalipa na atatoa kafara, na inabidi atubu madhambi hayo makubwa. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Yule ambaye atakayefanya kitendo ambacho si cha kukutana na mke wake, akajitoa maji kwa nguvu, au akafanya njia zozote za kujitoa maji kwa nguvu, hao ni katika maadui. Kwa hivyo ni katika hayo ambayo tumetaka kukumbushana na kuwakumbusha hasa hasa vijana ambao labda hawajabatikiwa kuoa, au hata ambao wameshaoa wanaweza kuwa wanafanya hayo, yani kuweza kuyaacha na kutubia kwa Mungu, kama alivyosema wanachuoni, kuacha jambo hilo, kutubia kwa Mungu na kuazimia kuwa hautorudi tena kufanya jambo hilo. Na tunamuomba Mungu mlezi aweze kutupa mwisho ambao utakaokuwa mzuri. Mungu aweze kutupa ufahamu mzuri wa kuifahamu dini yake. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.